Jioni njema popote ulipo mtazamaji na msikilizaji wa FM Show KE. Muigai wa Njoroge kuachia maneno kwenye mtandao wa kijamii juu ya msanii wa kitambo na mkongwe katika game ya uimbaji wa Mugithi Kamande wa Kioi na kuacha mashabiki wakiwa wamepigwa na bumbuazi. Muigai amepata kuachia picha yake Kamande wa Kioi kwenye mtandao wa kijamii, na baada ya kuachia picha hii ameachia caption ambayo imewaacha wengi wakiongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile Muigai amesema kuhusiana na Kamande wa Kioi. Kamande wa Kioi ni kati ya wasanii tajika na maarufu sana kutokea katika eneo la Mlima Kenya kwa sababu ya nyimbo zake na welendi wake katika uandishi wa nyimbo za Mugithi na pia nyimbo ambazo zina maarifa na mafunzo katika jamii ya Wakikuyu. One of the songs ambazo Kamande amepata kuzifanya ni wimbo ambao unaitwa Parapara, na pia kuna wimbo mwingine ambao unaitwa Kana Fane. Kana Fane isinge yani siamoka usionewe oko akambuga njuge wendowe tiga kwigerera chomerea izindonye siama kayo no iria siaga kaya. Haya ndio maneno ya Muigai wa Njoroge kuhusiana na Kamande wa Kioi ambayo amepata kuandika kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, dakika zikiwa ni zaidi ya 10 ambazo zimetangulia. Anasema aini angamote mutekoraga amin waimbaji ni kama mzee Kangi tamakayo yo nearika na maito. Anasema mtashangaa huyu ni wa rika moja na mamangu mzazi na noara gea hiki, na bado anaendelea kuongeza mabibi. Yeah, kumbuka Muigai ni mtu ambaye ana support polygamy to the fullest kwa sababu ni mtu ambaye ana wanawake wawili. Majuzi mwezi uliopita alipata kufanya rurashio, ama niseme walikwenda kutoa posa kwa mkewe wa pili. Na haya ni maneno kutokea kwa Muigai kuhusiana na Kamande wa Kioi. Lakini Kamande tunaweza sema ni mtu ambaye kwa sasa hata ukimtazama mwili wake yupo sawa kabisa, si msanii ambaye anaonyesha ukongwe kwa sababu kuna wasanii ambao wakifikia mahali wanapotea kwenye game. Lakini ukimtazama Kamande ni mtu ambaye inaonekana mwili wake upo sawa, anakula vema, anaishi vema, ndio maana anazidi kuongeza mabibi. Yeah, kwenye comment section baada ya picha hii kuachiwa watu wengi wameachia maoni yao, na nitapata kuzisoma kati ya comments kadhaa hapa. Naona Wanja Sali mtoto wa Kiambu akisema no dona mushinura. Karanja 01 anasema niko wanyi itana nini kiaria sana, anasema nyau nyau kapusiga ko au ni wimbo aliuimba Kamande wa Kioi kitambo. Kanyau gako aneka kuire kausiga ko usione Kamande wa Kioi imani kiaria sana, anasema nimesoma hiyo. Martin Ndungu anasema na nemuhana ine kana ninie itarona wega, anamuliza ni kama mmefanana ama ni mimi sioni vizuri. Shironansi anasema degwa shia wa Kioi. Mishek Mkesha anasema mgongo keke. Yani kama kuna mtu ana hit songs nyingi sana za kitambo ni Kamande. Kamande wa Kioi is a legend and we respect that. Yeah, na nitasema ujumbe huu wa Muigai ni kana kwamba ameuachia tu kiutani utani, anamtania Kamande wa Kioi. Yeah, lakini Kamande is doing great and doing fine. Utakumbuka tu majuzi Muigai wa Njoroge alipata kumtunuku bidhaa ya kucheza nyimbo ambayo inatambulikana kama guitar, ama ama ukipenda uite gambuzi. Ndivyo mambo livyo. Jina langu ni Felix Mwanda, hii ni FM Show KE. Usibanduke kama uja subscribe.